timba kali za Afrika. DURB Radio ndio mpango mzima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Washikaji wangu, sisi wote ambao tunatazama kutoka nikiamini kwamba weekend yako na siku zako zinaendelea kwa fresh tu. Unaitazama ni unscripted talk kutoka hapa DURB Radio. Tunasema ndio mpango mzima kwa kimombo tunasema your ultimate experience. Kiliona hapa ni Ahmad Khalifa. Kijana wa mashafu mashafu anayopenda kila wakati nitabasamu kile nisichoenzi ni uzimbwega. I say fresh kabisa. Jirani vuta kiti karibu tuweze kusemeza na mwali matatu. Daku halwa halwa. I say ha. Mambo tunayamwaga farawanja mdaku wangu katembea tembea pale mitandaoni. Kapiga sample kisha kaniletea. Mimi pia nafanya wangu ya pili. Ambapo basi ya kuchukua na chukua ya kubana na bana. Fresh tu. Tunaingia hadi wapi? 255. I swear. Na kabla tufanye hivyo mjua tukomba na taarifa zake kumhusu chibujiti mlenga yani Diamond Platnumz. Uite simba ukipenda. Ukiamule mtoto mtoto mashallah. Msichana kutoka upande wa Zanzibar. Mtoto wa Kipemba. Mwite Zuchu. I said the first lady kule WCB. Ni wazo wako ni lipi? Kutoka pale pia nina onyo ambalo limeweza kumpata Harmonize. I say lakini yote unayapata hapa pembejeoni. Kimbia pale kwenye YouTube yetu channel DURB. Ndiyo kwa matamshi na kuandika ile kwa jinsi unaweza kuitamka ni DURB Radio. Weza kusubscribe pale kisha bonyeza alama ya kengele ili kila wakati unaweka taarifa unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Pale kwenye Facebook DURB Radio yani DURB Radio ndio mpango mzima. I say weza kupatia follow ya kwako tupate motisha za kukupa exclusives moto moto. I say fresh kabisa. Basi bila kupoteza wakati hapa juzi baada ya show una katika msululu wa tamasha zinazoendelea za Wasafi. Shaskia bada hii. Ukiwa chumbani pale Dangote ama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliweza kuitwa nje na presenter pamoja kisha walikuwa na sababu ile maswali tu. Pale ndipo Zuchu alipoulizwa body count yake ni kwamba wewe Zuchu ushalala na wanaume ngapi kwa mahusiano? Yani uhusiano wa kimapenzi. Sasa Zuchu naye moja kwa moja akasema mimi mwanamume ambaye nimeshirikiana naye masuala ya kimapenzi moja tu ambaye ndio huyu hapa hivi Diamond Platnumz the one and only. Mtoto sijui wazo lako ni lipi. Mimi sijui maana hata pale kwenye comment section niliweza kuona wengi wanauliza vipi kuhusu yule mamba fulani, vipi kuhusu jamaa fulani, vipi kuhusu jamaa fulani. Mimi sijui ile naye katuza nambari za kwake hizo, lakini Dangote naye vile vile alipoulizwa ile kwa utani tu akasema naye pia ni huyu tu, lakini simwajua. Kuna mamake Tifa, kuna pale usichana wetu kutoka upande wa 254 Tanasha Dona, simwajua tena. Wapo tu wengi tu. I see. Bado tukiwa katika habari zake Dangote, Diamond Platnumz anaweza kusema kwamba yeye angependelea mwanawake Tifa ameweza kufanyaje aje kuwa msanii ama yule ambaye ni msanii wa kutunga, msanii wa kuimba, lakini anapendekeza aweze kusoma pia kitabu sawa sawa ili aje awe meneja aweze kuwasimamia wasanii. Maana yake anasema mtoto msichana anapitia hali ngumu sana pale kwenye industry ya muziki na kuna mambo fulani ambayo yanakwenda si ya kisawa sawa, ndipo basi Diamond Platnumz anasema mimi singependelea kabisa mwanangu tena hasa huyu Tifa aje kuwa msanii, ikizingatiwa kuwa kuna wakati mtoto huyu kila wakati anamweleza baba yake ambaye ni Simba na wote anamwambia kwamba labda yeye angependa kuwa msanii wa kuimba tena anapenda nyimbo sana. Na wote anasema hivi msanii wa kike kuna mambo mengi lazima apitie kama anataka kuwa msanii. Ni changamoto kubwa sana kiasi cha kuuza mpaka utu, lakini ndio mfumo ulivyo. Wasikie eti inabidi mpaka uweze kuuza utu. Sitakubali na sitaki hata kidogo mwanangu wa kike yani Tifa kuwa msanii. Namuandaa akasome biashara
aweze kuwa meneja wa wasanii ili sio ila sio kwa msanii. Anasema anaongea hivi kwa sababu najua kila kitu wanachopitia wasanii. Tifa anapenda sana muziki na mara nyingi ananiambia ana ndoto ya kuwa msanii mkubwa, lakini kama mzazi ina jukumu la kumweka sehemu salama. I say, sijui wazo lako kwa nilipi. Mtoto anataka kukufikia maisha yake kubalehe, anaambia kitambulisho, alafu amwe anataka kuwa msanii. Je, Diamond Platnumz ataweza kumkatiza, ataweza kumwambia haifai, ama ataweza ni nguvu gani atakazotumia kuhakikisha kwa mwanawe awe msanii, ikizingatia kuwa yeye mwenyewe ni msanii? Ila yale magumu ambayo mtoto wa kike umesikia akisema kwamba inabidi uzoe mpaka utu wao ili kuweza kufanikisha kimuziki. Freshi pale kwenye comment section, tupe maoni ya kwako. DURB Radio ndio mpango mzima. Kibia pale kwenye Facebook, tupe following ya kwako. Pale kwenye YouTube, DURB Radio, tupe subscription ya kwako, unaweza kubonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja niita kama nikalivyo, hadithi zangu unapozienzi unaziita hekaheka za halifu kijana mashaba mashaba. Napenda kutabasamu kila wakati, nisichopenda ni uzimbwega. I say, hebu tuzidi kuwa na watu wema. Ni wapi tunaelekea huko tena? Kuna huyu haya maswala ya kufanya saja ili sijui kuongeza makalio ama nini. Sielewi manake. Kuna mshikaji mmoja hapa tena analia dada yenu nikimwambianga kitu mwe mkibeba kama kilivyo. Sasa kuna mtu anamshukuru, anashukuru kwamba anaongeza makalio yake. Leo ndio umefanya saja ya kuongeza makalio yake. Ndio maana muonekano wake kidogo shepu linakuja limeponda likiji fresh, Hapa kabisa ilikuwa katika launch ya moja ya filamu ambayo inaitwa Olema, ambaye ilikuwa imetayarishwa na Irene Uwoya. Wajua, so alipoonekana pale alikuja kuonekana kitofauti sana huyu Lulu, ikizingatiwa hapo nyuma alikuwa amekuja tena kuposti kupinga kwamba yeye ameenda kufanya surgery ili kuweza kuongeza makalio na sehemu zingine za mwili wake. Aliweza kupinga pale kwenye mtandao wa kijamii. Ila alipoonekana pale kwenye launch ya filamu hii ya Olema, watu waliona kweli yule mshikaji alikuwa ametoboa siri, mambo yakawa kweli, yaonekana alienda kuboosti makalio. I see. Sijui wazo lako kwa nilipi. Ni kitu fresh kujiongeza ama nini? Sielewi. Kumridhisha mwanamke ni ngumu sana, ikiwa Mwenyezi Mungu alipomuumba hivyo, lakini anaona jaririka, inabidi aende akaongeze vitu fulani fulani. Je, wewe mwanaume utaweza? I say, nimekupa jukumu la kwa kuweza kupiga research kwa kuona kama utatoboa fresh. Hapa pia tukiwa kwenye masuala ya filamu ya Olema, inasema kwamba imetumika milioni 180. 180 million hii kwa maandalizi ya filamu hii. Nasema filamu ya Olema imetumia milioni 180, na hii ndio filamu ambayo inaenda kuleta mapinduzi kwenye soko la filamu, kwa sababu iko tofauti, story ni tofauti sana, haijawahi kutokea. Lakini pia ukihusika niliyoucheza humo ndani, sijawahi kucheza tangu nimeanza kucheza filamu. Anajiita huyo ni Aonywa. Ni mmoja kati ya wasanii ama waigizaji pale nchini Tanzania, na anasema kwa filamu zote ambazo yameweza kuigiza mle ndani, basi hajawahi kuona filamu ambayo inampa mtupuko, yani niseme filamu ambayo inasambaa, filamu ambayo ina testi tofauti, ladha tofauti zaidi ya Olema. Basi kama inaenda kuleta mageuzi katika industry ya filamu pale Tanzania, fresh bro, wacha tukamatie tuombe atakuwa vipi. Aise, washikaji wangu, mambo ndio hayo. Olema kwa Kimasai yamaanisha kafara. Ushasikia? Olema ni neno la Kimasai, inamaanisha kafara. Haikuwa rahisi kunyoa kipara, lakini ilinyolewa Umasaini. kule na Wamasai ndio walininyoa kwa kutumia wembe, lakini kwa kuwa story ilikuwa inataka hivyo, ilikuwa ni lazima ninyoe. Anasema kwamba hakutaka kunyoa, lakini kwa sababu katika ile muktadha, niseme muktadha wa filamu, ilikuwa inataka awe katika ile hali kwamba ameweza kunyoa, na basi inabidi kuelekea kule Umasai, na Yesu mtoto angeweza kunyoa na labda kutengana kulingana na tamaduni na mila zao, mimi sielewi, lakini alielekea kule ndo kafanya fanyaje aweza kunyolewa. So Olema yamaanisha kafara. So wengi wetu tu bado tunatamani tuweze kuona filamu hiyo. I say fresh. Mimi ndo nazidi zidi tu kuwa hapa na pale tu.
sijui kama tani kwa kunishia kule tee jana. Unajua kuna dabu zingine. masuala ya kuleta mnato katika wanawake. Amna fresh pack. Dangote hapo anasema yeye ajaya kachika na mwanamke. Kwa yani eti mwanamke ajiambia Dangote Platnumz. Mimi nimechoka na mimi natoka, mimi umeninogesha kutosha, mimi hapana. Jambo anasema kwamba yeye pinge na gundua tu mambo yanakwenda mrama, basi anasababisha matukio, anakupiga na kitu kizito mwenyewe anajitoa mle ndani. Ndio Dangote yule mbamu huyo. Fresh kabisa. Kuna mtoto wetu hapa hivi Vanessa MD. Unajua Vanessa MD ex wake Jux, lakini mpenzi wake Rotimi yule kijana machachari kutoka kule Marekani. Na majuzi hivi kumekuwa kuna tetesi kwamba Rotimi kuna vile anamchiti Vanessa MD. Ila Vanessa MD naye kaja kwa uwazi na kuweza kumdefend akasema I say nyie mwapenda kudakuwa nyie watu wa magazeti na kamera, I say I fly. Mimi kama mshikaji wangu tonight go fresh, tunaenda na tuendelea fresh tu. Mimi nakupa tu dondoe mwenyewe ndio katafute taarifa kamili. I say writer. Libi lingine niweza kulitoa upande huu kabla nifike kwangu. Story zingine bado tukiwa pale kwenye Diamond Platnumz. Katika msururu wa shows ambazo zinaenda kule zile niseme Wasafi Festival, katika msururu wa tamasha hizo, Dangote kaonekana kuja jukwani amebebwa ndani ya sanduku la Maiti. Wasikia? Ameonekana kaleta jukwani kwa sanduku akiwa ndani ya sanduku la Maiti. Kisha kuna taa zingine ambazo watu walikuwa wanaonekana kama wanazibeba pale, yani ikiwa ni ishara ya ushetani ama nini. So watu wakaanza kujizingua, wanajiuliza hivi, huyu Dangote yuko kwenye Freemason ama vipi? Hivi matukio anayoyafanya ni vitu vinaendana na maadili ama vipi? Wengine pia kaja kusema zii sio hivyo, kile ambacho Dangote anajaribu kufanya ili akuwe relevant, yani mzidi kumtaja mfanyie mauzo ya bure kabisa. Unajua pindi msanii anapozungumziwa kwa sana rekodi zake zinaenda, na kile kitu ambacho anakifanya kinasambaa sana, hiyo ndio biashara yake. So wengine wanaona kwamba ni matukio tu ya kuleta biashara ya kuweza kujulikana, aweze kusambaa jina lake, aweze kutembea. Lakini wengine pia wanaona ni kama huyu mshikaji amepotea, yuko kwenye Freemason. Sijui jawabu la kwako ni lipi, sijui wewe unaona vipi. Nipe comment ya kwako na wazo la kwako pale kwenye comment section. Uweza kutufuatilia pale kwenye Facebook page yetu, follow kisha like, na vile vile pale kwenye YouTube subscribe to our YouTube channel DURB Radio. Kwa maandishi ni DURB, lakini kwa matamshi ni DURB Radio. I say kila kitu shenda tu, tunazidi kupa tu kwa majio hapa hivi. Harmonize anapata onyo tena kabisa hapa hivi kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi anamweleza Harmonize, wewe huyu Hamissa Mobetto uwezi ukampata na ukome kabisa, kwa sababu kuna sehemu na kuna wakati kule kuna mmoja si BFF. Na yeye Mange Kimambi kaenda kwake Hamissa Mobetto akamuuliza, vipi huyu dogo mnamuona kile wakati si BFF, mambo gani haya? Nena kuharibia soko na kuharibia jina. Na hapo ndipo basi Hamissa Mobetto kukatisha. Na ni juzi tu hivi Harmonize alipoelekeza hizi zake za kimapenzi, kasema kwamba yeye anasubiria tu Kevin aweze kutengana pamoja na Hamissa Mobetto. Unajua Kevin ndio mpenzi wake tena mume wake Hamissa Mobetto. Eti anasubiria watengane yeye aweze kupata nafasi ili aweze kumhonga gari na nyumba na lolote lile. Manake anaona anampunga wa kutosha. I see. Sasa Mange Kimambi amekuja akamtahadharisha Harmonize, kaambia wewe dogo wewe, fuata mama na mwanawe, ndio vitu vyako. Sijui alikuwa anamzungumzia Kajala na Paula, sielewi. Ile ikizingatiwa Paula tayari ana mali. Fresh. So, dakudaku za leo zinaishia hapo. I say, sijui wako kwa nilipi. Zidi kutufuatilia hapo kwenye DURB Radio mpango mzima. And ite Ahmad Harif, kijana wa Shab Meshab. Hadithi zangu kizienzi, kizipenda, zinakufikia mtimani, ziite heka heka za Khalifa. Nami, napenda tabasamu kila wakati, nisitopenda ni Uzumbwega. I say peace out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.